sana. Tunawashukuru sana Praise kwa wimbo huu wa kumsifu Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ya kusimama mbele yenu. Kwa majina naitwa Davis Suleiman. Ninaratibu kitengo cha mipango katika dayosisi yetu. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Nipende kuanza kwa kuwapongeza kwanza kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya, na sana pia hii katika matoleo kwa nafasi pia mlionipatia kwa ajili ya kutunuku vyeti. Hongereni sana. Ninaamini kwa kweli kwa matokeo haya, sijajua kama kuna usharika utakuwa umefikia. Hata kule Kashura ninapotokea matokeo yameshatoka, naona hatujafikia hapo. Hongereni sana. Mungu awabariki kwa kazi hiyo. Hakika mnaonesha kwamba ni kanisa kuu. Kanisa kuu linakuwa mfano na ni namba moja katika mambo yote. Mbarikiwe sana na muendelee kumtumikia Mungu kupitia kumtolea. Neno linalotuongoza ni kama lilivyosomwa katika Zaburi ile ya 100. Habari ya kumtukuza Mungu na kumshangilia Mungu, ambapo siku hii ya leo tunaongozwa na kichwa kinachosema mwimbieni Bwana wimbo mpya, njoni tumsifu Mungu wetu, kwa maana ya Cantate Domino. Tunamshukuru Mungu kwa kanisa kutuwekea utaratibu au kutukumbusha juu ya wajibu wa kumwimbia Mungu. Nilikuwa najiuliza kwa nini huwa tuna siku kadhaa wanakumbusha siku ya kitu fulani, siku ya kitu fulani. Hiyo inatupa kukumbuka na kutukumbusha wajibu wetu katika majukumu yetu ambayo tunapaswa kuyafanya. Cantate maana yake ni mwimbieni Domino Bwana, mwimbieni Bwana wimbo mpya, na inatukumbusha wajibu wetu wa kumshukuru Mungu kwa kutuumba na kutukomboa. Kuna msemo ambao unasema kwamba wema waweza kulipwa, lakini kuna wema mwingine hauwezi kulipwa au haulipwi. Kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo tukitendewa unaweza ukavilipa, lakini kuna vitu tukitendewa au tukifanyiwa hatuna namna au hatuna kitu tunaweza kumlipa. Hata kwa Mungu ndivyo ilivyo. Yaani kwa mambo mengi ambayo anatutendea hakuna namna ambayo unaweza kusema kwamba nitatoa shilingi 10,000 hii italipa kile ambacho Mungu ametutendea. Upendo wake wa kutuumba na kutuokoa hakuna namna tunaweza kuulipa. Jambo ambalo tunaweza kulifanya ni kumsifu Mungu kwa uzuri wake na kwa yale yote ambayo anatutendea. Kuna wakati baba askofu alituambia kwamba kuna mtu kipindi cha corona alipigiwa gharama tu ya ule mtungi wa oksijeni ambao aliutumia kwa wiki moja. Zile gharama, na alipopona akawa analia, anamshukuru Mungu, anasema hivi kwa miaka hii labda 45 50 ambayo niko naye, Mungu hii pumzi ambayo anatupa tungekuwa tunailipia kila dakika, ungelipa mamilioni mangapi? Kwa hiyo wapendwa wa Mungu, siku hii ya leo ambayo ni ya kumtukuza Mungu itukumbushe kwamba hatuna kitu ambacho tunaweza kumpa Mungu kikachukua mbadala wa kile ambacho anatutendea au tukalipa zile gharama, bali kwa mioyo yetu tunapaswa kujaza shukrani, kuja mbele zake kumshukuru kwa kuimba kama sehemu mojawapo ya shukrani. Kwa hiyo tunaweza kumsifu Mungu kwa kuimba nyimbo na kwa sababu mbalimbali. Wana wa Israeli walimtukuza Mungu kwa kuwakomboa na kuwatoa katika utumwa.
na katika kanisa na kwa kila usharika katika siku hii ya leo kunakuwa na utaratibu, kunakuwa na, mtakumbuka wengine kwamba kulikuwa na vikundi. Baada ya hapa tungebaki labda watu wakaanza kuimba, mtu binafsi akaimba na kumtukuza Mungu. Na leo hii tunapohimizwa na kukumbushwa habari ya kumwimbia Bwana wimbo mpya, ninaomba tukumbushane mambo matano muhimu ambayo nimeyaweka katika namna ya maswali yatakayotukumbusha kumsifu Bwana na kumwimbia wimbo mpya. Mambo haya ni yafuatayo. Namba moja, natamani tujifunze kwa nini tumsifu Mungu. Kwa nini tumsifu Mungu wetu? Namba mbili, wapi tumsifu Mungu wetu, yaani tumsifu Mungu tukiwa wapi? Namba tatu, tumsifu Mungu kwa namna gani? Na namba nne, nani amsifu Mungu? Ni nani anapaswa kumsifu Mungu? Na eneo la mwisho tutaangalia tumsifu Mungu kwa wakati gani. Nikianza na namba moja, kwa nini tumsifu Mungu? Mwimbaji mmoja anayeitwa Mwinjilisti Chris Muru aliwahi kuimba wimbo ambao wengi wetu tunaufahamu unaosema ninayo sababu. Alimba ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Huo wimbo tunaufahamu. Yeye alitaja mambo mengi, akasema kuna watu wanaumwa wako hospitalini, lakini leo yeye ameamka akiwa mwenye afya. Akataja mambo mengi, akasema kuna watu wanalia na ajira, lakini mimi nina ajira. Kwa hiyo akasema hiyo ni sababu ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo yamkini tukiulizwa sababu ya kumsifu Mungu, tutataja mambo mengi yale yote aliyotutendea. Lakini pamoja na yale aliyotutendea, lakini kuna sababu nyingi za kuweza kumsifu. Kwa sababu mojawapo ya kumsifu Mungu ni kwa vile alivyotutendea. Kuna mambo mengi, ukiona namna Mungu alivyotupitisha katika hali ngumu, tunasema hakika ni mkono wa Mungu. Mtu mmoja katika kumsifu Bwana akasema, yaani Mungu alivyonitendea utadhani mimi ni last born wake, yaani mtoto wa mwisho wa Mungu. Ni last born. Ni mainuka tunamuita. Kwa sababu last born ni mtu ambaye anajaliwa sana. Tunakumbuka kipindi kile wakati tunakula chakula kwa pamoja, mnawekewa hapo watoto wote labda na watu wazima mnakula, kumbe mama anakuwa amembakizia last born kwa chakula kule, kwa sababu anajua wengine watachukua haraka. Utaona baada ya chakula anamuita sasa kule jikoni anampa. Kwa hiyo sasa ukiangalia namna Mungu anavyokutendea, kuna mtu akakosa maneno ya kumsifu Mungu, akasema labda mimi ndiye last born wa Mungu. Ni namna ya kumsifu Mungu. Tumeimba wimbo hapa ambao umesema mashangilio yote hayamtoshi hata tungekuwa tunasema tunamsifu namna gani, hayatoshi kuweza kumsifu Mungu. Kwa unapopata nafasi kwa mambo makubwa ambayo Mungu amekutendea, hebu msifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine wapendwa, tunaweza kuishia kusifu Mungu kwa mambo makubwa ambayo ametutendea, lakini tukasahau juu ya ukuu wake, yaani jinsi Mungu alivyo. Zaburi ya 145 mstari wa 3 linasema, Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Anaposema ukuu wake hautambulikani, yaani unaweza kupima Mungu namna alivyo, usiweze kuelezea ukatekewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni mwenye huruma, ni muweza wa yote, hana mipaka, asiyebadilika, mwenye upendo. Unaweza kutaja maneno hata siku nzima ikaisha. Kwa hiyo tusiishie kumsifu Mungu kwa namna ambavyo ametutendea, lakini jinsi alivyo. Kitu kingine ambacho tunaweza kumsifu Mungu kwa uumbaji wake. Zaburi ya 8 mstari wa 3 anasema, nikiziangalia mbingu, kazi za mikono yako, kazi ya vidole
vyako, mwezi na nyota ulizoratibisha. Unabaki kushangaa. Na mtu mmoja akashangaa, akasema, akaimba wimbo akasema, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, akitembea, akiangalia milima, akiangalia uumbaji, akiangalia kila kitu. Je, hivi vitu vilijiumba? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila chenye mwili akipa chakula, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi ile ya 136 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa mwisho anataja ukuu wa Mungu. Ni nani atendaye haya yote? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vyote havikujitengeneza. Hata kazi unazozifanya, hebu wewe fikiria, unaenda unalima shamba, unapanda, unapalilia, unavuna, mvua inanyesha. Hayo yote ni nani ameyatenda? Tulisomaga kitabu kimoja, mtu mmoja akawa anasema kwamba you cultivate, you plant, you weed, you harvest, no problem. Lakini nani amewezesha haya yote kufanyika? Kwa hiyo tutamsifu Mungu kwa sababu hizo, kwa sababu ya mambo aliyotutendea, kwa sababu ya ukuu wake, kwa sababu ya uumbaji wake. Ukiangalia vitu vyote ambavyo uumbaji ni pamoja na wanadamu, vipawa ambavyo ameweka ndani ya watu wanaweza kufanya mambo ya ajabu na makubwa. Hebu msifu Mungu kwa ajili ya vitu ambavyo ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, wapi tunapaswa kumsifu Mungu? Wapendwa, kumsifu Mungu hakuna mipaka ya mahali, kwa sababu kila unapotembea unaona maajabu ya Mungu. Hebu wewe fikiria kitu kama nyuki kinaweza kuchukua huku kikatengeneza asali. Hebu jiulize, hiyo inatokeaje? Kwa hiyo kila mahali tunaweza kumsifu Mungu. Kila tunapotembea na kuona uzuri wake, mazingira, tumtukuze Mungu kwa ajili ya mazingira. Unaweza kumsifu Bwana ukiwa nyumbani, ukiwa shambani, kumshukuru Mungu. Tunashukuru hata wale wanaomtukuza Mungu wakiwa bafuni, wanaoga, wanaimba, wanamtukuza Mungu. Ni sehemu moja wapo, haina mipaka. Imba wamtukuze Mungu. Hakuna ukomo wa mazingira ya kumsifu Mungu. Kilichopo ni hekima ya kukuongoza kwamba umsifu namna gani na katika mazingira gani. Bwana Yesu asifiwe. Katika Zaburi ya leo zaidi anatuambia uwapo nyumbani mwa Bwana ni sehemu ya kumsifu Mungu. Anasema ingia katika malango yake kwa kusifu, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyoani mwake kwa kusifu. Kwa hiyo tunapoingia nyumbani mwa Bwana, wapendwa, tuchangamke wakati wa kusifu. Wakati mwingine hata kabla ibada haijaanza, wakati praise ipo, usikae kwenye kiti, ungana nao mtukuze Mungu. Umekuja hapa kwa ajili ya kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Ingia usifu Mungu. Usiangalie kwamba watanionaje. Wewe angalia kile Mungu ambacho amekutendea. Usiache huo mziki ukamwagika ukapotelea huko wa praise. Hebu ungana nao. Jambo la tatu, tumsifu Mungu kwa namna gani? Ametaja namna nyingi. Kuna kumsifu Mungu hapa kwa kwaya ya watoto hapo imeimba kwa vyombo na mziki, wakataja vinubi, kwa matari, ngoma, filimbi, vyote vyombo vya mziki. Tunaweza kumsifu Mungu kwa vyombo hivyo. Kwa nyimbo mbalimbali tunaweza kumsifu Mungu. Lakini tunaweza kumsifu Mungu kwa lugha mbalimbali. Wakati hatujaingia hapa nikawa nashirikishana na mtumishi mmoja hapo yuko Makumira, akisema kule wanachofanya wanakaribisha hata watu kuimba kwa lugha zao. Mchaga aimbe, Mwaya aimbe, Msukuma aimbe.
uone namna Mungu alivyobariki lugha mbalimbali ambapo tunaweza kumsifu Mungu. Kwa hiyo tunaweza kumsifu Mungu kwa lugha mbalimbali, lakini kitu kingine kwa kucheza kwa nguvu na kwa moyo, kama tulivyoona Mfalme Daudi alivyocheza wakati ule analipokea sanduku la agano nyumbani mwake. Mpaka huwa tunasema Mfalme Daudi alicheza mpaka nguo zikadondoka. Lakini habari ya nguo kudondoka hii ilikuwa ni kwamba yeye alikuwa na joo, kama unavyoona askofu anaweza kuwa anavaa joo, akaliweka pembeni, akasema hili sasa ni kama linanibanabana, niende nimsifu Mungu. Akuangalia kwamba ana cheo cha ufalme. Ndiyo maana ya nguo kudondoka, sio kwamba alibaki uchi, hapana. Yaani ile nguo ya mamlaka aliyokuwa nayo itoke pembeni, akasema sasa hii inanibanabana, nimchezee Mungu, kwa sababu kipindi kile sanduku la agano ndilo lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu. Sasa sanduku la agano linaingia nyumbani mwako, lazima ucheze. Na huko kwa waya kuna msemo unasema ekitetengia. Kwa sasa unapocheza, unapokuwa kanisani, nyumbani mwa Bwana, nilikuwa naona wakati praise naimba hapo, watu wanatikisa vitu, jitikise ekitetengia ribaibali, kwa sababu halina pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe haliwezi kujitikisa kwa sababu halina pumzi. Kwa hiyo tunaweza kumsifu Bwana kwa kucheza. Lakini jambo lingine katika kusifu, tumsifu kwa roho na kwa akili. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15 inasema, nami nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa nini? Kwa akili. Kanisa sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kuimba kwetu kuleta utofauti na kubadilisha ulimwengu, na usi ulimwengu utubadilishe sisi. Kuna aina ya uimbaji, aina ya sare, aina ya step tunazotumia, tuziangalie. Tuimbe kwa roho, lakini tuimbe kwa nini? Kwa akili. Pia nyimbo ya kumsifu Bwana itokane na neno la Mungu, sio maneno. Ndio maana kama waimbaji au watunzi wa nyimbo katika kanisa linaweka msisitizo wa kutunga nyimbo kuzingatia neno. Ndio maana tunasisitiza waimbaji wawe wasomaji wa nini? Kwamba tunachoimba kilete maana, kwani tunapoimba na kufahamu tunachoimba, tunaimarisha imani zetu. Kuimba si kuimba tu, ni kuimarisha imani zetu na kuimarisha wengine. Kuimba kwa roho ni kumruhusu Roho Mtakatifu aongoze uimbaji wetu, ambao ni mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaimba kwa roho, nitaimba kwa nini? Jambo la 4, nani amsifu Mungu? Wapendwa, habari ya kumsifu Mungu sio ya kina fulani, ya kina waimbaji, sio ya kina mama, sio ya watoto. Tumekumbushwa katika kwaya mmoja wapo kwamba kuimba, wazee, watoto, vijana, kila mmoja ana haki ya kumsifu Bwana. Zaburi ya 150 inatukumbusha kwamba kila mwenye nini? Pumzi. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Sasa wewe si pumzi utakuwa umeiacha wapi? Kwa hiyo kila mwenye pumzi amsifu nini? Kila aliyekombolewa, macho yetu yako tayari kutambua uzuri wa Bwana, wa kile alichokifanya, ili tuwe na sababu ya kumsifu Mungu. Wakati wanafunzi wa Yesu wanamtukuza Mungu katika Luka ile 19 mstari wa 40, Mafarisayo wanamwambia Yesu, wanyamazishe wanafunzi hawa. Alijibu akawaambia, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga nini? Kwa hiyo kila mwenye pumzi amsifu nini? Kwa hiyo wanafunzi waliona matendo makuu ambayo Mungu ametenda, wakamsifu Bwana. Jambo la mwisho katika kumsifu Mungu, tumsifu Mungu kwa wakati gani? Hakuna
kuna limit katika kumsifu Mungu. Asubuhi msifu Bwana, jioni msifu Bwana. Zaburi 34 mstari wa kwanza inasema, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Yaani unaposema hata maneno mtukuze Mungu, si lazima kuimba, lakini hata maneno yako unayotamka yaoneshe nia ya kumtukuza Mungu kwa matendo makuu ambayo anafanya na kwa jinsi alivyo. Lakini kuna mwingine anasema nitamsifu Bwana nikiwa na furaha. Hapana, hata wakati wa shida tunamsifu nini? Ndio maana kuna nyimbo pia nyingine za faraja na kuisha roho. Kumbukeni Paulo na Sila walikuwa gerezani, lakini walifanyaje? Waliimba, walimsifu Bwana na milango ya gereza ikafanyaje? Ikafunguka. Tunapomalizia niseme mambo muhimu ya kujua katika uimbaji au kumsifu Mungu. Tujue kwamba Mungu anakaa katika sifa. Mungu anakaa katika nini? Sifa. Tunahisi uwepo wake tunaposifu na anashuka kushughulika na mambo yetu. Mungu anakaa katika sifa. Lakini sifa inaleta nguvu hata katika wakati mgumu, inauisha nafsi. Tuna mambo mengi ya kukatisha tamaa, lakini zipo nyimbo za kututia moyo tusonge mbele. Imba, utapata nguvu ya kuweza kusonga mbele. Katika uimbaji kuna uchangamfu wa moyo. Na hapa tuseme kwa kweli ni ushuhuda. Ukiangalia watu walioimba hata wakiwa wazee bado wanaonekana wamechangamka. Hakuna kuzeeka katika uimbaji. Jiungeni kwenye kwaya, ondoa mikunjo mikunjo. Hakuna kuzeeka katika kumsifu Mungu, kwa sababu unakaa umechangamka wakati wote. Wakati wote unakuchangamka. Kusifu, kumwimbia Mungu ni kukumbuka ahadi za Mungu na matendo makuu aliyotutendea. Inatukumbusha kuona baraka za Mungu. Sifa inafungua vifungo na nguvu ya Mungu inashuka, kama tulivyoona katika habari ya Paulo na Sila. Lakini jambo la mwisho, sifa ni silaha dhidi ya movu. Ni silaha dhidi ya nini? Shetani yeye hapendi tumsifu Mungu, kwa sababu ukisoma katika historia, Shetani alikuwa malaika wa sifa mbinguni. Alikuwa malaika wa nini? Wa sifa, lakini akataka sifa iwe juu zaidi kuliko kumsifu Mungu. Na hapa tuwe makini pia katika kumsifu. Usije ukajisifu kwa sauti yako kwamba ninaimba vizuri, ninafanya nini. Sifa umpe Mungu kwa vile vipaji na karama ambazo amekupa. Yeye alikuwa malaika wa nini? Wa sifa, lakini akajiinua, akashushwa duniani. Akashushwa huko chini. Kwa hiyo sasa ukisoma katika Isaya 14:11 hadi 18 utaona anamsikitikia huyu shetani. Kwa hiyo tunapomsifu Mungu, yeye hapendi, kwa sababu anakumbuka yeye ndio alikuwa kiongozi wa sifa kule. Kwa hiyo tunapomsifu Mungu tunatikisa ngome zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa sifa pia tunapomsifu Mungu tuangalie kwamba tusijitwalie utukufu ubaki kwa Mungu. Ninapomalizia niseme kwamba wiki yote tunapokumbushwa habari ya kumsifu Mungu, atusaidie sababu ya kuona kumsifu. Ni ukweli kwamba kuna wakati tunapoteza furaha, lakini katika hali yoyote usikose kumtazama Mungu na kumsifu. Lakini mwisho katika Ufunuo kama tulivyosoma, yote haya tunayoyafanya, yani kama Yesu kule mbinguni itakuwa ni kusifu na kufanyaje? Na kuabudu. Sasa wewe kama hujaanza kufanya mazoezi utajiri. Kule ni kusifu na nini? Na kuabudu. Tuanze kufanya mazoezi ikiwa mapema, ujue hata kunyanyua mguu, kupiga step hivi, kuzunguka kama walivyokuwa wanazunguka wenzetu, ujue hata kupiga makofi. Lakini mkiwa boss, haya kazi kwako. Na Mungu alibariki neno lake.